Marhaba waangalizi watukufu yao mstahamili ili urangali harma Facebook FM nyandika yao ngamridunga harma i radio moja par FM nyandika yao ngamridunga harma yeshen YouTube ya hatu ya Facebook FM nyandika yao ni ustahamili ili uridunga ya makati yanu hamade limaona uka ngabuzajiri holiho la demari mnikeni holiho Facebook FM si wanduka yao la demari rira razeri tsansawe rijue ezajira hamatuzi paresa rimunisheni dukana banu rizamba o bwana komiser isi hakamdo homa ikaya o ihaka ya mkalimani wa serikali ya gouverneur Hasani Hamadi ikawa jao ihaka ya akadhaminishiwa ne fonction publique ya Ngazija ya lao harama mji wa Hasenje harama wasili wanurizamba au haisa haplasewa inuramba au sous contrôle judiciaire habeshele ya mkamdungu harimwa mnaipindira karamfanda sina yeo mahakama zentuzabira ya ukana hakaishiliwa ne gendarmerie ya taifa bwana komisari saka mdohoma uhusu ya ukana hadi wa mishahara miili mna yake ni kwanga mshele yao interview yenu hapa ro gendarmerie kabajaro kirtas ya ka justifie ka kweli hahibi mapesa ama ila de mishahara miili wandu wakaulibwa trezor waelewa nai wakampora gendarmerie rikaufikiri keza ngozila zikaza kifu wala amma wanurizambao hakimu wa matafiti haisa hamplace inuramba au sous contrôle judiciaire baada ya ishiliwa ne procureur de la république commissaire isi hakamdo homa commissaire kaya hakamkalima na serikali ya Ngazija katina ruhusa ya uroha harma esheiswa shangaziji timpaka amri ya juge ngeladimu waja wadonda ipointe usoni mwa hakimu wa matafiti ngasina dito la kitangaza ajerulo nilo amma izoka janzi wa harma ikirtasiyo amma dito la kitangaza jaukana bwana komisari ngabutuhu ya ukana mkinishia ya jende wakala harma zeni chaguzi jao shalindu dito la kitangazaji baundu ya hoa nanya machapakala mu hewa shili dimani waona kana ka komisari saka mlo kwa manzani kandida kwa na hunda zeni chaguzi awenge wakreye dossier ya ukana hafana détournement za mapesa afana abu de pouvoir ika ajali leo hasati la sous contrôle judiciaire amma ngasina judiciaire eba kweli mja komisari saka mdogo homa ikaya o yarumishia dena mheshimiwa gouverneur Hasani Hamadi Hasani Hamadi nge kinyumeno wandu walo kinyumene zile union de l'opposition arme sente yeba kweli mdu amando ika union de sente wamba kwa todari mwezi ni chaguzi nge nafikiria ya henda harma zini chaguzi jao ya masuala rejuzi so amma rikandari mjulizeni nyinyi wako mwrika yao ni hani mazoe ya udunga ya Facebook FM hodiho inu la demari munisheni ezalaia harma yensi ya Facebook FM hodiho inde hazi hatu ho wasto wa horo misho Facebook FM ranze mdori jimla bwana Abdul Hassan Ali Abdul Mkubwa mimi ubedele mshangama alimwambia ndoka kabati jo tataya jo munishanizo abonge rikanza rimwambie ni za lawana kuna maswali ya ukana na mbwe list ile buku la wandu wafungwa la wandu watu harmaze control judiciaire aranzie serikali ya Gwanzima inu ya kole na zaloto mani bwana heri ya kanzi mwangalio wandu kaya au mwenjeze list ukana ngabo mndu wandimeni ya hisa ya njia harmwe list na commissaire isihaka mdohoma ikaya au halaya harma mji wa Hasenje ikaya au mbendo kawe hakamkalimani wa serikali ya Hasani Hamadi hakana wajau ze dhamana zuhusu fonction publique ya Ngazija atilo sous contrôle judiciaire atibabu afanya abus de pouvoir na détournement za mapesa ya toma shashi izo ndezanzio harma ya kirtasim na singa sina ditu ya ukana ya kimwa matafiti kajamushilia shahendo biro hatumabia ukana banorizamba ao usaumetewa sous contrôle judiciaire abonge hizo ndizo habari za raia huno masiwani limjulize ni wakumurika yao ni hana mazoea ya uridunga harma ya Facebook FM ya humlikane za jiri ya ukana hizo ndizo shelewe makatiano adha hawa ngenda no badili haukana mdungu one ukane majlis kaya o yafanyiwa harma ya Faransa ya ndiso tauhare serikali hizo ndizo mndu haisani so laidhi makatiano so yanu waliho list le buku lisali jusiwa abonge yonde message dakahanzari mnikeni dikanzari nge daka mtsanu bahi abonge sazi daka ntsanda kazi sazi kazakifu abonge nyo ndikaya o
mzee mauridunga izo ndeza shelewa letasila leo yinu rakanza rimunishenizo harma Facebook FM husu bwana komisari isi haka ndo hume ukana ya musalli musalama ya control judiciaire ihisa impara makatiri zamba yanuze jama pia salam.